mtazamaji wa Channel 10, karibu tena katika kipindi chetu cha Mimi na Tanzania. Na leo hii basi Mimi na Tanzania imerudi studio. Na siku ya leo tumebahatika tena kuwa naye mmoja wa waandishi, tuseme waandishi maarufu na wachambuzi wa mambo ya jamii, mambo ya siasa na uchumi hapa nchini Tanzania. Na ni mwandishi mzuri sana katika gazeti la Raia Mwema, anajulikana kwa jina la Bwana Majid Mjengwa. Lakini sio hiyo tu, bali tunamjua Majid Mjengwa kama mwanzilishi na mwendelezaji wa Libeneke, katika moja ya mitandao ya kijamii ambayo inanguruma katika nchi yetu ikileta habari za kinaga ubaga zilizochunguzwa nje na ndani. Nayo mtandao huu wa kijamii unajulikana kama Mjengwa Blog, ambapo tunaambiwa ofisi zake, hata Mjengwa mwenyewe anaishi mkoani Iringa, sio sawa na wanajamii wengine ambao mitandao mingi inakuwa ikipatikana, ofisi zao wanakuwa mara nyingi katika mkoa huu au katika jiji hili la Dar es Salaam. Moja kwa moja nikushukuru sana Bwana Majid kwa kuweza kuwa nasi tena siku ya leo hapa Channel 10. Asante sana Louise. Moja kwa moja nipende kuanza na wewe, kama mwandishi wa habari, naamini kwamba tukio la kifo cha marehemu Daudi Mongosi kimewagusa watu wengi, lakini kwako nadhani ilikuwa karibu zaidi kutokana na ukaribu pia kuwa katika mkoa wa Iringa na kifo chake kilitokea katika mkoa ule. Sahihi, Daudi Mongosi nilifika Iringa mimi kwa mara ya kwanza mwaka 2004 mwezi Julai. Tuliweza kufahamiana tangu wakati huo. Kwa maana hiyo basi huo karibu nimekuwa pia wa kirafiki wa kifamilia. Kwa hiyo siku hiyo ya tukio mimi nilikuwa na coach na wafundisha mpira watoto, ikapigwa simu na bwana mmoja wa Iringa kwamba umepata habari juu ya tukio la kifo kimetokea. Kuna mtu amepigwa risasi, mwandishi. Aliposema tu mwandishi amepigwa risasi, hakuwa na taarifa zaidi. Nikakatisha mazoezi kwanza nipate taarifa zaidi, nikaja kuelewa kwamba aliyeuawa ni Daudi Mongosi. Of course siku ikawa imebadilika. Jioni ikawa sio ile siku ya siku zote, hata katika historia ya Tanzania. Pole sana. Na Watanzania wengi watapenda kujua, labda baada ya kifo cha Daudi Mongosi, waandishi wa habari unadhani wameendelea kuwa na morali ya kufanya kazi, ama wamepoteza morali ile ya kwamba sasa katika kufanya kazi maeneo kama yale, katika shughuli ambazo zinawahusu wananchi na jeshi la polisi, unadhani waandishi wamelichukuliaje hili baada ya kifo chake, na jukumu lao ni nini hasa katika kutupatia habari sisi wa Tanzania? Nzuri kabisa swali. Kwanza nafikiri katika historia ya Tanzania kwa tukio la kwanza aina yake kwa mwandishi wa habari kupigwa risasi katika namna ile ambayo tumeshuhudia kinyama kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni mshtuko mkubwa, si tu kwa waandishi wa habari, lakini pia jamii nzima wa Tanzania ambayo kwa kweli haijapata kuzoea kuona matukio kama yale. Sasa katika mshtuko huo, nafikiri kulikuwa na hali fulani ya frustration, ya watu kuwa kuchanganyikiwa, kuwa na hasira pia, hasira juu ya kilichotokea, na hali ambayo ilipelekea pengine haraka kumuona matamko ya kususia, matamko ya kugomea, matamko ya kutokutaka kushirikiana na vyombo vya dola hususan polisi. Sasa hiyo ni hali ambayo inaeleweka inapokuwa na tukio la namna hiyo. Ni trauma fulani imewapokea watu, hasa kundi hilo la wanahabari. Lakini nafikiri ilikuwa inatakiwa busara itangulizwe kuona kwamba aliyetenda jambo hilo ni mtu mmoja, na kama ni kikundi cha watu wachache. Naamini kabisa mimi binafsi kuna polisi wengi sana wamesikitishwa na tukio lile katika nchi hii. Kwa hiyo ni makosa tunafanya tunapokuwa tunajumuisha jambo moja, mtu mmoja, tunafanya kwa kundi zima. Haya ni makosa hata kwa waandishi wa habari, hata katika jamii. Kwa hiyo nafikiri itakiwa ichukuliwe katika sura hiyo. Mjengwa Blog kwa mfano haikusitisha kuandika habari zinazohusu polisi, msimamo ambao baadhi ya vyombo vya waandishi wa habari au vyama vya waandishi wa habari vilikuwa nao. Ni makosa, tuliamini hivyo kwa sababu jamii ndio tunayotumikia. Kazi yetu sisi pia kama polisi, na sisi tunatumikia jamii. Jamii inataka kujua ujambazi uliotokea Kihesa kuna nini, nani anahusika. Sasa ukigomea kuandika habari za polisi, na maana umeigomea jamii kuihabarisha, na kuna matukio mengi sana ambayo yanahusisha polisi, ajali za barabarani na mengineyo. Kwa hiyo haikuwa sahihi, isipokuwa labda sira kama zile zingekuwa za siku tatu alafu baadaye mnakaa chini. Kwa hiyo mimi naamini kabisa haukuwa msimamo sahihi, lakini naelewa kabisa hisia za waandishi wengi kama mimi na wengine kuona kwamba tumevamiwa na taasisi nyingine ya dola katika namna ambayo ni ya kishenzi sana, ya kinyama sana. Kwa hiyo hilo pia linauelewa mtu yote ambaye anafikiri anaweza kuelewa.
Kamati tume ziliundwa kuchunguza kifo cha Mangosi. Ripoti zimetoka. Nini mtazamo wako kama mwandishi wa habari, kama Mtanzania, kama mume, kama baba na kama mwandishi wa habari? Nafikiri katika jambo kama hilo watu wanataka kujua ukweli. Na ukweli si nusu ukweli, ukweli mzima. Jamii ikishafahamu ukweli mzima, inapumua kwamba sasa tunajua kitu gani kimetokea. Na nani atatoa ukweli mzima? Lazima mtu anayetoa ukweli mzima hawe ni mtu ambaye yuko huru. Jamii nayo iamini kwamba anayekuja kutoa ukweli mzima ni mtu ambaye anaaminika yuko huru. Kwa hiyo kilichojifunza ambacho mimi nimekiona pia kutokana na fundisho la tukio lile la Mangosi ni kwamba hata katika katiba ijayo tuone ni namna gani kwenye matukio kama haya tuwe na tume, an independent commission, yani tume huru ya investigation, ya uchunguzi. Tume huru ya uchunguzi kiwe ni kitengo ambacho kipo, watu wanafanya kazi. Tukio lolote lile linahitaji uchunguzi, hiyo ni tume huru. Una maana kwamba tume imekuwa ipo huru? Lazima lawama zitakuwepo, kwa maana ya kwamba watu wanaangalia sasa, kama tume kwa mfano imeundwa na waziri mwenye dhamana na wale ambao wamehusika au wanatuhumiwa kuhusika, na mtu na kwenye imani. Imani ni mtaji mkubwa sana. Kama una watu hawana imani, watu wanashindwa baadaye kupata kama amefanya kazi yake vizuri. Hicho ndicho ambacho naamini. Kama huko tunakokwenda, tuache hiki kilichotokea. Tunajifunza nini? Kwamba tunahitaji katika matukio kama haya, jamii inataka ukweli, kuwepo na tume huru za ukweli kabisa ambazo zinakuja na taarifa ambazo jamii, kwa sababu ingeweza kuwa pia ni bahati mbaya. Tume inamsema kwamba ilikuwa tukio la bahati mbaya, yule mtu alitanganyikiwa au alifanya. Kwa hiyo tume huru ikisema hivyo, jamii inaweza kuamini sasa. Kwa hiyo huwezi kutupa kulaumu. Lakini kama hakuna tume huru, kunakuwa na mashaka wakati wote. Na mashaka ndio yanaweza kupelekea vurugu, maandamano na kitu namna hiyo. Kifo cha Mangosi kimeacha funzo gani kwa waandishi wa habari? Hasa waandishi wa habari wanaoripoti shughuli zilizoko mkoani na zinazohusisha wananchi na jeshi la polisi. Moja kwa mwandishi binafsi, kama mwandishi unatakiwa katika matukio kama hayo ya kuripoti matukio ya yenye dalili za kuwepo kwa vurugu, unatakiwa uwe makini. Uwe makini kwa maana unajiposition vipi, unasimama wapi, na wawe na mafunzo basi. Unapokwenda kuripoti matukio yenye kuhusiana na vurugu, mwandishi wa habari utakiwi sasa, katika nchi za wenzetu jeshi, kama ni jeshi linajua, tuna crew, tuna kundi la waandishi wa habari na alama zao, kwamba hawa ni sehemu ya operation hii, kwamba wao ni independent, wako huru, wanafanya kazi yao, hawana upande. Tuna watu wa msalaba mwekundu, yani sheria ya kimataifa kabisa, watu wa habari na watu wa msalaba mwekundu ni sehemu ya kufanya hiyo kazi. Watakuja kuripoti ama jambo wamelifanya vibaya watu wa upande mwingine, sio polisi, au polisi wamefanya vibaya, lakini ni kazi yao, ndio marefarii. Sisi hatuna utamaduni huo, hatuna taratibu hizo. Kunakuwa na hali fulani ya uadui kati ya polisi pengine na waandishi wa habari au baadhi ya waandishi wa habari. Sasa nafikiri tulichojifunza kwenye swali lako ni tutengeneze mekanizimu itakayofanya kwamba waandishi wa habari wanapofanya kazi yao walindwe na mfumo. Sio tu itokee tu na mfahamu RPC atakulinda, hapana, mfumo unakulinda. Na yoyote atakayefanya jambo lote lile la kukuzuru wewe, mfumo utamshughulikia. Kwamba una haki zote za kuwa pale. Sio nafikiri hilo nini. Lakini napoelewa marehemu Daudi Mangosi alikuwa amevalia kama sweta lile ambalo, lakini alionekana alikuwa ni mwandishi wa habari, alikuwa anafanya kazi na alimhoji hata yule RPC kabla ya kifo chake. Lakini tukisema tuwaelimishe waandishi wa habari tu, kwa upande wa polisi, je, na wenyewe wanapewa elimu kwamba huyu ni mwandishi wa habari utakiwa kumgusa? Wanapewa hizo training wale wanaokuja kuzuia vurugu zozote? Umekuja huko ambapo nafikiri mimi kwa taa kuja, na nashukuru umeelezea vizuri kwamba isiwe la upande mmoja. Polisi wanatakiwa pia wafahamu wao wanapokuwa kazini ni watu gani ambao wanafanya nao kazi. Kutakuwa na watu wa media, wa vyombo vya habari, kutakuwa pia na watu wa msalaba mwekundu. Hao watu wanakuwepo kwa sababu chochote kinachotokea ni kazi yao. Uwezi polisi utakiwi kumpiga risasi mtu wa msalaba mwekundu, ni kosa kubwa sana. Lakini polisi utakiwi pia kumpiga risasi mwandishi wa habari, na hata mwandishi wa habari utakiwi kumpiga polisi. Unazungumziaje yale maandamano ya waandishi wa habari, kama nakumbuka, baada ya kifo cha Mangosi, kuhusu malalamiko yao? Walifanya maandamano ya amani ambayo yalianzia hapa Channel 10 hadi Jangwani. Ndio. Ilikuwa ni kufikisha ujumbe kwa jamii. Ndio.
unadhani yalipokelewaje na jamii? Jamii bila shaka imepokea vizuri kwamba walau na wao pia wameonyesha mshikamano miongoni mwao, kitu ambacho walikuwa na shangaa kidogo, kwa nini wenyewe waandishi wa habari hawaoneshi mshikamano. Tukio tendo lile lilikuwa tendo la kuonyesha mshikamano, na nafikiri linamtisha yule ambaye alikuwa na dhamira mbaya kufanya tena. Okay, tuongelee sasa mitandao ya jamii inavyofikisha ujumbe kwa jamii. Tunaona kama mitandao ya jamii imekuwa ikifikisha ujumbe kwa jamii haraka zaidi, na kwa wanakishindana wengi wakiwa labda wengine wana ni waandishi wana citizen journalism. Unadhani inaathirije uandishi wa kawaida, the mainstream media? Kuna hofu kuna hofu ya hiyo unaozungumzia vyombo vya habari vilivyozoeleka, mainstream media. Kuna hofu kwenye vyombo vya habari, kuna hofu ya kuna uhusiano wa kaka na mdogo. Ehe, sasa wale wahariri wanajiona wao ni makaka wakubwa, madada wakubwa nyingi. Sasa wanapokuja hao wadogo zao, eti wana blogs zao, eti wana...